هي زوجتي عنوانها عنواني وحبيبتي بستانها بستاني. نعم kutoka katika studio ya Faidika na Mawaidha. Sheikh Hamisi, je, kuna adabu nyingine baada ya hizo nyingine ulizozitaja? Katika adabu za wale waliohudhuria katika harusi pia ni kujua kwamba wanakwenda pale wamekwenda kushuhudishwa, kushuhudia ile ndoa. Sawa? Na yule mfungishaji ndoa anapotoa kauli yake huwa anasema ushuhidukum ayatu hal jama'atu al muhadirun. Naam. Sawa? Au ayuhal jama'atu al hadirun. Ninakushuhudisheni enyi kundi la waliohudhuria. Sawa? Na anamwambia bwana harusi, sawa? Fa in qabilaha, akiwa atamkubali. Naam. Sawa, anamwambia tutakuwa mimi, yani yule mfungishaji na hawa waliohudhuria. Sawa? Anambia kunu alayya min ashahidi, na kuwe ni kwa ajue kwamba yeye kwenda pale watu wengine wafikiri anakwenda kupiga mpunga tu. Fahamu eh? Au anakwenda kupiga halua tu. Sio kazi yake kupiga halua tu pale. La. Wewe umekwenda pale ni shahid. Naam. Sawa? Shahidi wa mashuhudi. Uko pale unashuhudia na unashuhudiwa kwamba wewe ni katika waliohudhuria ile ndoa. Kwa hiyo jitahidi ushuhudie vizuri, ujue nini kinachoendelea, nini kinachofanyika, nani kaoa, nani anaolewa. Sasa wewe ni shahidi, uwe pale. Usikilize vizuri wakati lile tukio linafanyika. So useme mpunga bado, mpunga bado. Ah. Sawa? Kwa hiyo katika adabu ni mtu ajue kwamba yeye anakwenda pale kwenda kuwa ni shahidi. Barakallahu fiki. Naam, shukran, barakallahu fiki. Jazakallah. Abnai wa rawdatu muhjati wa sharikati fil farhi wal ahzani.